na kutende mema. Kwa wakati huu tuko live upande wa Facebook at Mwangaza TV na upande wa SMS unaweza zungumza pamoja nasi at Mwangaza TV na 22914 upande wa SMS na utaweza kuwa wakubarikiwa na nitaweza kuwa nikisoma jumbe zenu jinsi ambavyo tunaendelea na kipindi chetu siku ya leo. Kwa wakati huu ningependa nimpe fursa hii mgeni wetu siku ya leo Eric Godman aweze kuwa kutusalimu ndipo sasa tuweze kuwa tunaendelea. Karibu sana Eric. Asante sana. Yeah, nikupe fursa hii usalimie watazamaji. Kwa majina naitwa Eric Godman. Mm-hmm. Yes, mimi ni mzaliwa wa nilizaliwa tuko Nairobi. Mm-hmm. From Pumwani. Mm-hmm. But nilikuwa naishi Shauri Moyo. Mm-hmm. Yes, then from there nikapelekwa nursery school a little bit ya Nairobi. Mm-hmm. And then from there ndio nikakuwa transferred hadi Machakos County. Machakos County. Yes, from there Tala hapo. Mm-hmm. Tala ndio nika grow up. Okay. Then nikiwa class 7 hapo nikarudishwa Nairobi tena na mama yangu. So from there now, but now music, nikaanza kuandika muziki nikiwa class 8, that was 2007. Class 8. Nikiwa class 8. Okay. That's amazing. Karibu sana hapa Mwangaza. Umetupatia brief history about yourself kidogo. Yes. Lakini tungependa kwanza kujua Eric Godman. Kwanza ni jina lako haswa hili Godman ama sasa ni jina la kiusanii? Yes. Alafu utatuambia jina lako haswa ni lipi? Oh, Eric Godman ni jina la kisanii. Okay. Nilikuwa napita Westlands hapo ndio nilikuwa nafanya kazi. Then God akaniambia hebu angalia sky. So when I look at the sky niko na iko blue akaniambia you are supposed to be high up there. So but akani jina niko nikajiuliza hii jina niandike gani? Nikaandika God. Then now I was wondering what other name should I give myself and kind of Godman, because meaning that is a man that was sent by God. So hiyo ndio sasa nikapata inspiration pale. Okay. Yes. Kwa kifupi, ukiambia ueleze Eric Godman ni nani, pengine ungesema nini? Who is Eric Godman? Eric Godman ni a musician, a minister, also a musician, who is born again. Married to one beautiful wife, who is a she. Unajua squeeze ni kundi alala. So lazima you must specify. Lazima ni specify. Also blessed with 2 children. Okay. And Taji and Taffy. And we thank God. So from even though nimekuwa, now also I have a mother and one brother. Amazing. Yes. Amazing. Ministry umesema ulianza around 2007. Yes. If nakumbuka vizuri, 2007. Yeah. Ndio ulianza, pengine ulianza kuandika nyimbo wakati ule ama? Nilianza kuandika wakati ule nikiwa class 8. Okay. That time nikiwa nasomea tu Dandora hapo. Na nikaanza kujua mambo na Kiswahili, mashairi. From there then nikaanza kupata inspiration ya kuandika nyimbo. Na most of the time wasanii si tunaongeanga na kuandika. So tunaandika chini what is in our hearts. And from there now ndio the first time kwenda studio ilikuwa 2014. Hapa River Road, unajua sasa sikuwa najua vizuri Nairobi. Studio ziko wapi, wapi na wapi. Na nika that time nilikuwa ninafunza shule nyingine ya orphans hapa Mathare. Okay. An orphanage. Then but now nikaanza kupata inspiration ya kuanza kwenda studio. So specifically nikaenda huko town na nilikuwa na nyimbo ya 7 songs kwa album. Okay. But production haikuwa ile quality, kabisa nzuri. Because also of 1, 2, 3 things. But now from there 2016 sasa ndio nikapata Jumbo Sound. So nikapata ile studio sasa wasanii walikuwa naenda little bit wale wa wasanii wamesikika kidogo. Yes. Okay. In 2015. I'm trying to imagine in 2007. 2007 wakati ambapo ulikuwa unaandika zile nyimbo ambazo ulikuwa unaandika wakati ule. Pengine ulikuwa unaandika nyimbo ambazo ni gospel ama ulikuwa unaandika nyimbo za kidunia, na kama ulikuwa unaandika gospel, pengine ulikuwa na ule ufahamu ya kwamba kuokoka ni kusema nini, na zile nyimbo ambazo unaimba ni nyimbo za aina gani? From there nafikia nyimbo ni zile niliandika za gospel. Because also how I was brought up. Nilikuwa brought up na grandmother, grandfather, na pia mama yangu ni watu ambao pia walikuwa wanajua Mungu. Na wakati nilikuja Nairobi nikaingia kwa kanisa ya kiroho. At least now from there nikaanza kuandika nyimbo zenye
zinahusikana na biblical aspect, mm-hmm. biblical things na patterns. Mm-hmm. Kwa sababu pia sikuwa nataka kuenda nje, kwa sababu I was brought up kwa hiyo nini? Kwa hiyo church ni yeah. one of the churches kwa Dandora, mm-hmm. Gospel Revival Center. Mm-hmm. So nikaanza kukaa na watu, mm-hmm. wakina Pastor Samokat, mm-hmm. watu wengine, Babujo, Pastor okay. Kelvin na wengine. Mm-hmm. So na pia Revival Flames wakaanza kunifundisha, mm-hmm. mambo na uimbaji, ndio soprano, ndio mm-hmm. tena, okay. ndio alto. Yes. Yeah. So mm-hmm. hapo ndio nikaanza sasa kujua sasa vini uimbaji unafaa kufanya. So okay. nilikuwa naandika nyimbo za Gospel. Okay. Yes. Na ulikuwa umeokoka hata wakati. Okay. Na nilikuwa nimeokoka. Okay. Yes. That's amazing. Mm. 2015 ndio sasa ulienda kwenye studio kwa mara ya kwanza. Nilienda Jumbo Sound. Jumbo Sound. Na Jumbo Sound. Yeah. Okay, for yes. the first time. For the first Pengine time. Hiyo experience kwenye studio kwa mara ya kwanza ilikuwa experience aina gani? If unaweza kumbuka. How was that? That's mm-hmm. a good question. Mm-hmm. Mara kwanza niliingia pale nilipata reception kama huko venye kuko Mwangaza TV oficha na napendezwa na vile mna mko so the excellence. Ni ungelisema ilikufunza nini when you go to studio? I think watu ukuwa na yale matarajio mengi ama unakuwa your expectations are not met. What lesson did you learn kutokana na ile experience yako ya kwanza kwenye studio for the first time? My expectation that time nilikuwa nafikia nikiimba wimbo wa kwanza mm-hmm. ati ndio itaonekana live kwa hiyo hit so mm-hmm. but let me tell you it has been a journey yes. and also a process mm-hmm. for me being here also in Mwangaza TV mm-hmm. haijakuwa rahisi because nili wimbo wa kwanza nika produce mm-hmm. ya pili ya tatu yeah. several songs yeah. of which that time pia sikuweza kushoot video mm-hmm. but afterwards yeah. ndio niliweza kushoot video ya mm-hmm. kwanza sasa that was 2020 hapo mm-hmm. during corona mm-hmm. Ndio niliweza kushoot sasa video sasa hii wimbo ya upendo wako mm-hmm. ule mm-hmm. ule na spandio during that tuna transition from corona that mm-hmm. is 2020 to 2021 yes. ndio sasa tuka produce na purpose mm-hmm. na then tuka nini na nini video mm-hmm. tuka produce 2021. Okay. Yes. Okay, angalia hiyo music journey kutoka ule wakati ambapo ulianza. Ungelisema pengine ni changamoto zipi ambazo umezipitia? Changamoto zipo mm-hmm. because the first time kukuwa welcome kwa industry nilipatiana mm-hmm. 30,000 za video. Mm-hmm. Zikakuliwa na jamaa alikuwa unapologetic. It was unapologetic. It was unapologetic because mm-hmm. the man told me, mi ni producer, ni manager wa mkubwa, mm-hmm. so hakuna mahali utanipeleka. Mm-hmm. Na nikasema, the first time na introduce you, sasa mm-hmm. kukuja kwa music industry. Yeah. So zikaenda hivyo, but kumekuwa na changamoto hapa na pale. Mm-hmm. Also, producing one audio, it cost a lot of money. Yes. If you are doing with a good producer, mm-hmm. Na kumbuka last year tulifanya wimbo na Asia. Mm-hmm. Asian Choki mm-hmm. and it cost us some good cash mm-hmm. na shown on the beat mm-hmm. then there of which are to release but we are going to release this year with mm-hmm. And then kuna pia ni member wimbo na Danny Gift Katoi COG mm-hmm. several artists yeah. collabs and also zenye ni member kivyangu mm-hmm. so changamoto imekuwa so through financial yeah. Because also supporting family balancing mm-hmm. in between ministry balancing mm-hmm. in between also what you are doing mm-hmm. And also other challenges ni kupata sasa ama producer mm-hmm. Juu wengine wanakuanga wameshikana mm-hmm. Naza kuambia nimeenda kushoot video Mombasa mwingine mm-hmm. anakuambia nimeenda kushoot video maybe yeah. Nairobi within Nairobi so hizo ndio zimekuwa a little bit challenges. Yes. Okay, licha zile changamoto bado hujaacha kufanya huduma wengine mm-hmm. ungelisema what keeps you moving, nini kinakufanya usiachane na huduma licha zile changamoto ambazo umepatana nazo katika safari yako ya kimuziki? Yes, one of the things that I can say is yeah. about the call. The calling. The calling mm-hmm. ministry imekuwa so deep mm-hmm. ya kwamba wakati mwingine una feel kama uko chini mm-hmm. but because of what God has given you mm-hmm. and also looking forward and seeing that there are people you are inspiring, there are also people you are becoming role models to them mm-hmm. so you cannot lose heart. Hizo zimekuwa zikinipatia moral mm-hmm. and also moving forward mm-hmm. and
vitu zingine kama oso kuangalia watoto wangu, yeah. Kama huyo my daughter anapenda kuimba, mm-hmm. so naangalia naona ni mtu tunaweza muinspire, mm-hmm. in one way another, na pia kuangalia also generation yetu, yeah. so music yenye tunawapatia ndio pia imekuwa iki, mm-hmm. inspire, mm-hmm. kabisa. Okay. Yes. Who is your greatest support system pengine katika muziki wako? That support system unasema hawa, hawa ndio watu wamenishikilia, wow. sana. Wow, that's who are these question. People? I want also to appreciate my my father in faith, mm-hmm. Apostle T. Yes. Mwangi, mm-hmm. na pastoral team ya Life Church Limuru. Okay. Mm-hmm. Wamekuwa wakinijenga, mm-hmm. wamekuwa wakini build up, mm-hmm. kwa sababu since niende huko, that was 2019. Mm-hmm. Apostle aliniambia because I can see you we na wife yako mko na ministry ni, mm-hmm. so alipatia platform ya, mm-hmm. studio na pia video tukakuwa tuna shoot on a low cost kwa sababu watu yule space ni, mm-hmm. director tu, yeah. So support system kubwa imetoka kwa Apostle T, yes. na church Life Church kabisa, mm-hmm. They have been supportive sana, yeah. Yes. Okay, kuna mtu anasema, mm-hmm. Eric Goodman is a great gospel singer na amejituma kabisa, mm-hmm. bringing me to the next question that I'm going to ask when Thank it comes so to much. ministry, mm-hmm. kuna hii kitu ambayo inaitwa kujituma. Yes. Kujituma. Mm-hmm. I think some people think that when you are in the gospel ministry, yes. Ya kwamba vitu zitakuwa smooth, you're not expecting any challenges, but there is this aspect of kujituma. Kujituma lazima kwa sababu, uh-huh. like within a week I have, mm-hmm. I sit four practices, yeah. within a week, mm-hmm. and all of them I attend. Yes. Natoka job 4, 5, mm-hmm. then 6 niko tao, kuna, mm-hmm. studio tunakuangaya hapo tuna practice on Wednesday pia, mm-hmm. kama tunapatikana also Limuru, mm-hmm. from 7 to 8 or, mm-hmm. 9, mm-hmm. tuna practice, mm-hmm. then also Thursday niko VOT naimba pale, mm-hmm. town na Voices of Truth, mm-hmm. the Gathering of Champions, mm-hmm. in the Apostle T, mm-hmm. and also Friday tuko na practice from, mm-hmm. midnight, mm-hmm. till asubuhi. Yeah. So the only time ya kurest, mm-hmm. tuliambiwa ni kwa kaburi. Mm-hmm. So we don't rest, yes. we practice. Na kujituma ni more practice, mm-hmm. prepare yourself well, na pia ukienda studio, because hizi nyimbo hazikujangi tu kama mtu uko tu in a place, because creativity lazima ikuwe, yes, mm-hmm. but also you need a silent moment, you need time also with God, mm-hmm. that fellowship, mm-hmm. Ni inatufanyanga also inatupa motivate kabisa, mm-hmm. So itakuwa rahisi, okay. so kujituma ni lazima kama lazima ujitume, ayo lazima, mm-hmm. nothing comes on a silver platter, yes. It's a process and, mm-hmm. you have to grow. Yes. Now growing in a mancha, all of those things. Mm-hmm. Okay. Yes. Nini likupa ule msukuma kuweza kuingia katika hii huduma ya kimziki and the gospel ministry, as much as tunayongelelea, najua ina changamoto nyingi ambazo umezizungumzia, mm. pia wezile ambazo umezipitia, mm. lakini nini kilikufanya ukaweza kuingia katika sasa huduma ya kimziki? Kuingia kwa huduma ya mziki, nafika, mm-hmm. one is talent, yes. but now there's a calling, mm-hmm. Na also looking at the place, pia nilikuwa naangalia wale walikuwa na inspire, mm-hmm. ministry wanafanya, yeah. So I was inspired kuona pia there can be a continuation of this in our generation, mm-hmm. but you can come up with music, mm-hmm. that inspires generation, yes. and also encourages them, mm-hmm. so hiyo ndio imenipatia motivation kubwa sana kuona kuna generation yenye inahitaji, mm-hmm. kukua lifted up also, in encouragement, inspiration, mm-hmm. in through music, mm-hmm. So hiyo imeni motivate kabisa. Okay. Yes. That's amazing. Wakati ambapo unaongea about hata vijana, mm. wale wachanga, wengi ambao wanaingia katika huduma unapata wanaingia for the wrong reasons. Yeah. Unapata mtu anaingia kwa huduma anasema mimi nataka kuomoka. Yes. Na ninaomoka, and they go for the easy way, mm. For most of the youths. Wengine hawataki kuchoka, hawataki kugaramika, mm. hata ikifika ni kazi ambayo hata mtu anaifanya. Pengine a word of advice ama ukiwashauri wale ambao wanakusikiza na ni vijana, yes. ungelipenda kuambia nini ama kuwashauri nini ikifika ni mambo ambayo there is nothing easy comes easy. Yeah. Ungelipenda kuwashauri vipi? Mimi naweza kaambia vijana wote wenye, mm. wananiangalia, just trust the process. Yes. God is the best rewarder, mm-hmm. in this life. Yes. Now when you are with people, mm-hmm. and also God anatupatianga angels kama na pia wanadamu kama angels watusaidie, mm-hmm. one way or another. Now through the journey you will get a reward yako, mm-hmm. kwa sababu
nikiangalia pia musician wengine kama Pitson, kama Israel Mboni, ni watu wamekaa kwa music until now akakuja kusikika tu na muziki tu, the first, the one music yenye walimba ikasikika. So many people wanapenda easy things, but hizo vitu za pop ndio zina unapatanga at the end of it all zinakurudisha nyuma, because the calling, when you have the calling of God and you have ministry, you will know that God is the rewarder of them that seeketh him diligently. Na also ukiwa na Yesu na Roho Mtakatifu atakusaidia in the journey of music. So it's not an easy thing, but trust the process, prepare yourself, build up your muscles, capacity, and then God will reward you. Yes. Thank you. Kuna wimbo wako sawa sawa. Yes. Nieleze kuhusu wimbo, pengine where did this message come from? Yes. Yeah. Uo wimbo ilikuwa ni true testimony na inspiration actually. Kwa sababu 2020 ndio nililose job yangu. Mimi nafanya job ya uchef. Na that time hoteli zikakuwa zimefungwa na everything else ikakuwa hakuna sasa opportunity ya kwenda kufanya kazi ile. Na from there ndio nika lose job yangu. Then that time ndio mtoto wangu wa kwanza, wife ndio alikuwa na kujifungua, that was March. Na nime lose job ikianza 2020. So during that time nikauliza Mungu maswali, nao nime lose job, mtoto ndio anakuja kuzaliwa. We have also some bills to pay na things za kufanya kwa nyumba. So during that time God akaniambia itakuwa sawa, kwa sababu ni mimi nilikuumba. So hapo nikaanza kuandika yote sawa. Nikiwa na yeye. Yeye hapo yote sawa nikiwa na yeye ni Yesu. Inaweza kuwa yao wengine wanasema yote sawa nikiwa maybe na mwangu ama ni no. But yote sawa nikiwa na yeye. Because I was looking unto him who is the hope and the finish of my faith. And I was looking unto Jesus ni mwame nao. Men might trust in horses, chariots, but I'm trusting in you. Hapo manzi si mimi. Sasa huyu mtoto kuzaliwa ni wewe utajua, na pia malisho yetu. Na let me tell you, God alikuwa na take you, na alikuwa na provide, anatuma ravens na to feed that time. Yes, na we thank God, na hapo ndio muziki kazaliwa. So nikaandika, but dreaming ilikuwa nataka namuuliza, ananiambia tutafanya collab na wewe. So ile kwa materialize ikakuja that time. Na nikamwambia, ebu, unajua wasanii wanatupianga, ebu, tupa kamstari, tupa kaudio, nini, WhatsApp, nini. So tukakuwa tunaandika, na then, yote sawa ika, ili, actually ili produce during that time, na you see now ilikuja ku manifest 2024, ndio imeshutiwa video. Yes. Okay. Kwa hivyo Mungu alikuwezesha uo wakati. Yes. So this is also a testimony on it's your side. It's a testimony, kabisa. And you are able to overcome? I overcame, na pia through that nikapata pia kuna other things also concerning ministry. Yes. See only ati tu imbaji peke yake. Yeah. Hapo ndio tukaanza kuenda missions, high schools, colleges, universities, also doing this gospel. Now from there God used to provide in a bigger way. Na mtoto akazaliwa, na she is a healthy daughter. Amazing. Yes. Mungu apokee sifa. Amen. Kwa yote Mungu apokee sifa. Pengine wakati ambapo unanena about uo wimbo, sijui kama nyimbo zile zingine ambazo umeziimba pia umezitunga kwa njia kama hii ambayo ni kitu umepitia ama uko kwa a certain situation, ya tunaweza kuwa unaandika ule wimbo ambao ule wimbo sawa sawa. Nyimbo zingine, creative process ni ile ile ama kuna another creative process that you use kuandika nyimbo? Si ile peke yake. They are sometimes God anaweza kuambia now nataka uni glorify kwa hii wimbo. See about also ati mambo umepitia, but I want you to glorify me. Like kuna wimbo ninajua niliimba, that was 2016, neno lako. Neno lako is all about scriptures. Yes. What Jesus did, all the things that he went through. Na hiyo ndio niliimba hapo about scripture. Na other inspirations natokanga nanga also na how you relate with people. Yeah. Environment also. Sometimes unaweza kuwa natembea, naona mlemavu pale. Then God kitu inakuja tunaanza kusikia naimba wimbo tu. Mimi upenda nikitembea nafanya kitu either prayer ama nani, but ni ile tu naomba kimomo watu waseme jamaa kwani amekuwa cheesy ni. But I always get inspiration through environment, na other things, na also scriptures.
kabisa. Yeah. Yeah. That's amazing. Mm. Sijui kama ulipokuwa unaanza ulipatana na watu ambao maybe they discourage you, ama hata sasa pengine umepatana na watu ambao wanakuvunja moyo katika ile kazi ambayo unaifanya katika huduma, na pia kuna watu ambao they encourage you and they keep you going, wanakuambia tunapenda ile huduma ambayo unafanya, usiache kuimba. Sijui if you've met these two kind of people in your ministry. Haters hawezi kosa. Mm-hmm. Wanakuanga tu. Yeah. But you focus on the high mark of the calling. Mm-hmm. You focus on what God has given you. Mm-hmm. Na kuna watu tu watakuambia, ai, hata hiyo imbo, kwani ulipata inspiration wapi? Mm-hmm. Ama hii ni nini unaimbia watu? Yeah. But always learn to love people. Mm-hmm. Learn also to impress people. Mm-hmm. Na kuna watu wengine, they love you. Mm-hmm. They love what you do. Mm-hmm. And the main cause is to lift the name of God and mm-hmm. to exalt him. Yeah. Then God will reward you. Mm-hmm. The audience watakuja. Mm-hmm. Now God will give you the specific people when you atakuwa inspired also with what you do. Mm-hmm. Okay. So imekuwa, that is imekuwa sana mm-hmm. about also people wenye wananipenda. Yeah. Okay. Yeah. In the next, let's say, 5 years to come. Yes. Anything we say here, we say it's from our mouth to God's ears. Yeah. Kwamba Mungu anasikia. Mm-hmm. Pengine ungelitamani kufika wapi ama kukua wapi, tungeseme miaka mitano ijayo, ungelipenda kuwa wapi katika ile huduma ambayo unaifanya? Thank you for that question. Mm-hmm. 5 years from now, ningependa also doing collabo. Yes. With watu kama akina Guardian Angel. Mm-hmm. They have been inspiration to yes. me. Akina Paul Clement. Mm-hmm. Christina Shusho. Yeah. Sarah Kay. Mm-hmm. So ningependa kufanya more music. Mm-hmm. And also getting endorsements. Mm-hmm. Because gospel lazima pia supportiwe. Yeah. And for it to reach out. Mm-hmm. Na pia ningependa ku reach out to a generation through mm-hmm. my music. Mm-hmm. In a bigger way. Mm-hmm. Also na him also putting a live recording. Okay. Na also kunini kuri, yala, is it like easy street worship? Yeah. Hizo ndio zimekuwa my inspiration ya kwamba naweza weka kitu. Mm-hmm. Na it's not about even money. Yes. Mm-hmm. I know that God will reward you, but also reaching out to my generation kabisa. Yeah. Yeah. Okay. Mm. Thank you so much. Asante. Kuna watu ambao tumesema wakikutizama wanatazama nyimbo zako. Mm. They get to love what you do. Yeah. Na sijui kama wewe pia kuna watu ambao ni their musicians like yeah. you, they're mm. doing the same ministry that you're doing, ambao unapenda pia nyimbo zao, na ni watu kama akina nani? Najua niko na wengi. Mm-hmm. But I will mention these three. Yeah. Nikisikiza mtu kama General. Mm-hmm. She inspires me. Yeah. Anza kuwa jaskika for many people wa mjui. Yeah. Lakini she inspires me. Mm-hmm. And also Guardian Angel. Mm-hmm. Na Sarah Kay. Sarah Kay. She's a mom to us. Mm-hmm. Na I like what she does. Yes. Najua kuna wengi ningewataja. Mm-hmm. But looking those three, yeah. I can't say where I'm going. Mm-hmm. Naona mziki zao venye wanafanya, they inspire me a lot. That's amazing. Yes. That's amazing. Mm-hmm. So in line with that, I have a challenge for you. Yes. Nina karatasi tatu hapa. Yes. Unapaswa uchukue karatasi moja. Okay. Alafu kile ambacho kimeandikwa hapo utakisoma. Mm-hmm. Alafu nitaweza kuwa kukuelekeza nini utakuwa ukifanya. Okay. Are you ready? I am ready. Okay. Yes. So chukua karatasi moja. We? Kati ya hizi. Acha nichukue hii. Okay. Tuambie imeandikwa nini pale. General. General. That's amazing. So mm. unapaswa utuimbie wimbo wake Jane. Yeah. Ule wimbo ambao unaupenda sana. Mm. Na utaweza kuwa kubarikiwa. Yes, asante sana. Okay. So kuna wimbo moja ya General. Mm-hmm. Inaenda hivi. This far you've been my God. This far, oh, this far, you've been my God. Ebenezer, you've been my God. Oh, Ebenezer, you've been a God. Amazing. Mm. Amazing. Thank you so much. Asante. Sasa juu umepita. Yes. Utakosa kutuimbia wimbo wake Guardian Angel. Wow. Because yeah. I know most people love Guardian Angel. Mm. Na kwa sababu ni moja ya hawa. Yes. Ninge request. That's from me. Yeah. A request.
Uimbe pia wimbo wa Guardian Angel. Ah. Yeah. Acha niimbe moja. Mm-hmm. Mungu wangu ana deka, maskini na tajiri ana penda penda. Mungu wangu ana deka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Yeah. Yes. Amazing. Mm. Thank you so much. Wakati ambapo unaangalia huduma ambayo unaifanya. Yes. Na zile mambo ambayo pengine umepitia and mambo ambayo unaweza ungelitamani kuwa unayapata katika nini yako ya safari yako ya kimuziki. Yes. Pengine ungelisema, what is that one thing that as a musician you need to have? Mtu anapaswa awe na nini ndiposa aweze kuwa naendelea na kuendelea na muziki ambao anaufanya? One thing that as a musician you're supposed to have is a spiritual backup. Yes. And also mentor. Mm-hmm. The people you look up to. Mm-hmm. And also lazima also ukuwe na mentees. Yeah. At least watu na walift. Yes. Kwa him journey of music. Mm-hmm. Na also support system in financially. Mm-hmm. Because in music it's a general thing. Mm-hmm. Also wana watu wenye wana shoot video. Mm-hmm. Wengine wana kusupport also in mavazi. Mm-hmm. So ikuangi tu hati ni kitu tu moja. Mm-hmm. Okay. Hizo. So hizo ndio vitu naeza sema zinaeza kwa make ukuwe a stronger minister. Yes. And a stronger musician. Okay. Yes. Thank you. Asante sana Pretty Esther kwa kukaa kwenye mitambo. Mungu akubariki sana. Samkoro John wa Elementaita. Niko ndani. Asante sana. God bless you so much. Mihona Kenya Nice. Mungu akubariki sana. Thank you. Lois Mwende, tuko sawa, tukiwa tuned in sana, tukiwa na Alice Njohi, asante sana. I think ulikuwa nataka kuandika Njoki. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mm-hmm. Josephine Njoki, asante sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, amen. Watching kutoka upande wa Mwiki, God bless you too. Na kutende mema. Eric Godman is a great minister. Anajituma sana. God bless you, man of God. You are going far. Bro Bob Godwin, asante sana kwa kukaa kwenye mitambo. Glory to the Lord. Amen, amen, amen. Tukufu wote ni wake Mwenyezi Mungu. Geoffrey Gathiru Jeff, asante sana na kuona huko kwenye mitambo. Mungu akubariki na kutende mema. Jamie Mapol, may God bless you, sir, and take you to even greater heights in Jesus' name. Amen. Amen. Asante sana. Jamie Mapol, Mungu akubariki pia na hata wewe azidi kwa kukuzidishia neema yake katika maisha yako. Kwa wale ambao wanapenda huduma yako, wale ambao wanapenda kazi ambao unaifanya, pengine ungependa kuambia nini? Keep supporting me. Yes. In my music. Mm-hmm. Also, unaweza subscribe to my songs. Yes. Kwa YouTube, Eric Godman. Mm-hmm. And Facebook pia ni Eric Godman. Mm-hmm. So Instagram pia, TikTok. Mm-hmm. Sasa nitaanza kupost vitu TikTok. Okay. Kwa sababu nime notice watoto nini tudogo to portion unaweza imba kitu na watu pia wanini. So keep on subscribing and also keep on sharing the things that also we post on Facebook. Yes. Is on the best support naweza pata. Yes. Yes. Thank you so much. Upande wa YouTube unapatikana wapi? Upande wa YouTube niko kwa hiyo channel Eric Godman. Mm-hmm. So ukiandika tu Eric Godman. Mm-hmm. Ya kwanza ni with Naspan and Naspan. Then Eric Godman and Mwalimu Trimi. Mm-hmm. Utapata hizo nyimbo. Mm-hmm. Na kuna zingine zinakuja. Yes. So kutu nyimbo ni nyingi. Mm-hmm. So videos zinakuja. Zinakuja. Yes, zinakuja. Okay. Yes. Thank you so much. Asante. Sijui kama kuna period of time unaweza tuambia, maybe in the next 1 month. Yeah. I mean the next few weeks. Ah. Tuna expect some new release or something. Yes, let's say in the next like 2 months. 2 months. Utakuwa na one song inye, of which ni kuataka kushoot two songs. Okay. Then to release ya kwanza, then you ingine to release. Mm-hmm. So yo wasubiri. Mm-hmm. So tume release ya kwanza this year. So the umaka nataka ku release like 4 songs. Okay. So zinakuja every quarter of nini na release. Na release. Yes. That's amazing. Yeah. Tunapomalizia. Yes. Ingine kuna watu ungelipenda kuwa unasalimia. Na pia tukumbushe tena upande wa YouTube unapatikana wapi, all social media platforms, so that we can also be a blessing to your ministry. Thank you so much. Yes. Eric Godman, ukienda YouTube utapata. Mm-hmm. Na watu ningependa kuwasalimia ni mke wangu Imelda. Mm-hmm. Anaitwa Imelda Mutua. Mm-hmm. Na pia watoto wangu
Taji Adasa, mm-hmm. Tafi Malik, Mungu bless sana. Yes. Na pia mama yangu Sara, mm-hmm. Mwelu, na bro yangu Richard, mm-hmm. na wapenda sana. Mm-hmm. And Family Life Church, mm-hmm. Limuru, Destiny Voices, yeah. Nini wase wapaa sana na wapenda. Mm-hmm. Na wase wanani watch, my fans, na everybody. Thank you so much for being a blessing to my ministry. Mm-hmm. Na na shukuru sana kwa ajili yenu. Yeah. Na also thank you Mwangaza. Siwezi wasahau. Mm-hmm. This is a big opportunity you given to me. Yeah. Wacha God alajen territory zenu. Amen. Na thank God kwa nyinyi. Amen. The things that you are doing. Mm-hmm. Wacha God our bless sana. Asante sana. Yes. Mungu apokee sifa. Amen. Asante sana. Mm-hmm. Helen Kibali. Thank you so much na kuona uko kwenye mitambo. God bless you my sister. Na kutende mimi mkiwa na Jonah Abuko. Tuko mitamboni, tune in hadi tamati kutoka upande wa Tumaini Shop. Mungu akubariki sana, abariki kazi yako katika jina la Yesu. Asante sana kwa kuja hapa Eric Gottman. Hata wewe asante kwa kuja Mwangaza, kualika mgeni na yeye kuweza kukuja. Those are two different things. Kwa hivyo God bless you, God bless your ministry, na aweze kuwa anakuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na atimize matamanio yote ya moyo wako. Thank you so much. Asante sana. I really do appreciate it. Thank you. Asante sana. Asante sana mtazamaji wa Runinga Mwangaza, wewe ambao umekuwa kwenye mitambo takia wakati ambapo tulianza kipindi cha utukufu siku ya leo. Mungu akubariki sana na kutende mema. Nirudishe shukrani za dhati kwa wale ambao wamehakikisha kwamba kipindi hiki kimekufikia kwa njia inayostahili. Kutoka kwa mwelekezi wangu, asanteni sana. My director today, thank you so much. My producer Mihona Kenya na Esther, asante sana. My camera person Esther, Mungu akubariki na kutende mema. Jina langu ni Karo Ashama. Tupatane siku ya kesho katika kipindi cha utukufu, as we continue to manifest the glory of the Lord together. Paka siku ya kesho. Shalom.